welcome back to my YouTube channel. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Mimi niko mzima ndani ya Yesu. Ninazidi tu kuendelea tu kukua tu salama ndani yake. Ninasema ni asante sana wenye ambao mmeweza kulike video zangu, kushare na kusubscribe. Na ninasema ni asante sana kwa wale wenye ambao mmezidi kunipea advice kana kwamba kama cha tulia, Mungu uko pamoja nawe. Na ninasema ni asante sana, hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu amekuwa mlinzi madada zangu, mandugu zangu, hakika nimemuona ndani ya maisha yangu venye tunaongea hivi. Mungu ni ukweli, ameweza kuhiru ndani ya moyo wangu. Ndio baada hata kama niko na uchungu, siwezi kukompea na ile siku ya kwanza, siwezi kukompea na siku ya pili, lakini saizi at least tangu nimkaribishe Yesu ndani ya maisha yangu, venye tu nimeambiwa na madada zangu na mandugu zangu kutoka hapa online wakaniambia hapana kama cha mambo huwa ehandro na mnaivo. Jona nimekuja kugundua tu mwenye kunikosea nikizidi kulia ni kama ninazidi kumpea nafasi. Yani anazidi tu kusherekea, anazidi tu kusikia kana kwamba nimemweza. But nataka nikuambie mali popote ulipo mama gift. Mama gift umenikosea na unajua venye umenikosea. Na acha nikuambie ujachukua uhai wangu, hiyo ninashukuru Mungu. Ujachukua uhai ya watoto wangu, vile vile nashukuru Mungu. Na najua ujachukua mikono zangu. Hata kama kuna venye umechukua baraka za mikono zangu zingine, lakini najua kana kwamba Mungu ndio ubariki mtu. Na ninajua kana kwamba Mungu ndio ubariki mtu. So mimi niko mzima, Guys, wacha tu nikuwe open leo, niwaambie. Guys, mmetujua mimi na mama gift kutoka kwa mtandao. Na nimejaribu kuhide kitu nisije nikawaambia hapa kwa mtandao. But nimeona ni vizuri juu tulianzia hapa. Na ni vizuri bado nilete hapa nikuje nikawaelezea. Venye tunaona hivi mama gift ashuti video na kuna right ya kushuti video aweke kwa channel juu anaweza. Sasa alikuwa akishuti na anapost. Mama gift apokee simu zangu. Mama gift na najua penye huko huwa una watch kila video ambayo ninaweka. Na that's why sikuwa ninataka kuongea mengi katikati yangu na wewe. Nimekupea nafasi na dhani sahi ni 3 days. Ili ukuje tukae chini tuongee tumalize issues zetu. But bado umekataa. Nikikupigia simu unanijibu venye ambao unanijibu. Sijui ni pepo gani imekuingia. Lakini nataka nikuambie iwe ni pepo, iwe ni nini, ewe ni nini. Wacha nikuambie. Mimi na wewe. Mimi na wewe. Natajua kana, tutajua nuru na giza kama zinaweza pigana pamoja. Mama gift, nimetoka mbali sana na wewe. Mama gift, nilikuwa nimekukaribisha kwa maisha yangu kama dadangu. Mama gift, zile vizuri ambao tumeshare na wewe ni vitu mingi sana. Haungekuwa wewe, nikijaribu kukublame kuhusu kitu, unakuja unanifanyia kitu yenye ambao uko unastahili kunifanyia. Makosa yangu iko wapi? Kama nikuuliza kuhusu story ya ule mama wa Kisi, Susan. Nataka mafanzi mnisikize vizuri. Nilikaa chini. Nikauliza mama gift. Nikamwambia mama gift, mbona kila wakati scandals zinakuja zinafanya nini zinakupata? Hivi ni ya Madam Helen, pesa yake ijalipwa. Atujaenda mbali ndio huyu anasema itume 1500 kwa ajili ya jina yako. Ndio hiyo inasemekana tena umemuitisha 1500. Unamuitisha sijui 1100. Sijui unamuitisha nini? Na namuuliza vizuri kama dadangu. Nimekaa chini bila kuweka kamera. Hakuweza kunielewa. Alitoka hapo, akagombana, akaenda kaniandikia message mrefu yenye hata siwezi nikataka nikawasomea hapa. Akiniambia niwaachane na maisha yake, niwaachane na yeye. Mimi na yeye hakuna kwenye tunaweza pelekana. Mnasikia kwenye aliniambia? Akasahau kana kwamba hiyo miaka 15 years mama gift amekuwa dadangu kwa hiyo miaka.
Na mama gift mimi si ati ninakuchukia. Basi ninataka tu ni kubadilika. Fans, kama nimekosea, mtu aseme kamachia hapa uko na makosa. It was December last year. Baada ya mama gift venye ametoka shambani, baada ya biashara yake kuharibika hiyo ya export huko shambani, mambo yakakuwa mbaya akarudi. Nyote mlimuona venye alikuwa, venye irudi venye alikuwa anakaa. Airudi kama amejaa lashes mwili yote. Kule ameenda soko, pesa yote imechomeka yenye alikuwa nayo sokoni. Amegonjekea huko shambani. Mimi mjinga ule kamacha. Nikasema hapana, dada yangu hawezi tesekea shambani akukiwa hivyo. Nilishughulika mama gift, nikaona umetoka huko ukakuja. Umefika hapa, nimehakikisha. Tumesaidiana paka umetibiwa, sasa ngozi iko sawa. Mama gift. Kama bado wewe unataka tu kukaa kwa giza na je wako, sema ukweli. Sema ukweli, juu mimi nimechoka. Na nimechoka mbaya sana. Juu, hamtakuwa mnachikanishwa kila wakati, kila wakati. Mbona mtu hajasema kama cha na je walikuja wakafanya hivi na hivi? Nataka mcomment hapo. Sikuna watu hapo mnanibaya pesa tukafanya biashara na nyinyi. Mbona hujanikishikanisha na je? Sikuna watu hapo mmetumanga pesa hata kama mjaniona hivi mnaniambia peleka vitu fulani mali fulani. Mbona sijakisikia mtu aicomplain hapo? Kitu yangu imepotea. Halafu nikilaumu mwenye zangu, anaanza kujifanya kana kwamba nimemkasirisha vibaya sana. Last year December nilikuwa nabambia ukweli. Mama gift alikuja kaniambia nilikuwa naelekea, kulikuwa pambaki wiki mbili niende nyumbani. Ilikuwa kitu tarehe 16. Mama gift akanipigia akakuja kwangu. Akaniambia kamacha niko na pesa, nilikuwa nataka kwenda Mombasa kuchukua hii sukari yenye natoka wapi? Egypt. Na kama magift ninakuwekelea, uko na right ya comment pale useme hapo umeniwekelea. Mimi ninasimamanga na ukweli mama gift. Na hiyo ukweli ndio nataka kutembea nawe venye tulikuwa tangu mwanzo. Mimi sijui ni pepo gani amekuingilia. Mama gift akaniambia kuna 300,000. Nataka msikize vizuri. Mama gift akaniambia ako na oda ya hiyo sukari. Ako na tajiri mwenye anataka kununua hiyo sukari kutoka hapa Nairobi. Lakini akaniambia pesa yako naye fanyi nini emtoshi. Nikamwambia kwa saizi sina pesa. Pesa zenye niko nazo ninasevianga brother yangu ako Somalia. Anatumanga pesa zake na msevia. Nikamwambia vizuri sana, hata yeye anamjua. Nikamwambia hizo pesa wanasevianga nani brother yangu na anatumanga juu ako, by the way brother yangu ni mwanajeshi kutoka Uganda. Na ni daktari kwa jeshi ako Somalia. So kuna vile watu tunafanyanga, natuma pesa zake na mwekea kama ni kwa anatuma tu kwa akaunti yangu mimi na mwekeanga pesa. So nikamwambia mama gift mimi sina pesa. Mama gift alikuwa anataka pesa yake ifike milioni moja na kuna 300,000. Mama gift nikamwambia mimi pesa yenye naweza kupatia ni 500,000. Nilichukua pesa wapendwa. Yeye yenye nilikuwa nataka rafiki yangu akuwe kama ako na kazi yenye anafanya juu kazi ya export venye amerudi shamba.
mambo yamekuwa mbaya, maembe zimara zimeangika ndani ya river, sijui zimenyeshewa, sijui nini nini. Hmm? Basi nikawa kama pia mimi sifurahi kuenda kama best yangu afanye nini? Hayuko kazi. Hmm? Kazi hii sasa anafanya lakini bado mama gift sio nini ajazoea kukaa pale, amezoea kuacha mfanya kazi wapi? Pale. Hmm? So guys mimi nikasema hapana. Jua maishingi akifanyanga tu hizo kazi, hata kuna kati alikuwa ananuanga mahindi analeta Kenya. So mimi nikasema ah, wacha tu nimsikize. Akanibembeleza kama vile taongea na mwanamke mwenye zako, mtu rafiki yako, mtu dada yako, mtu mwenye ambao mmepitia magumu mkiwa pamoja. Guys nilichukua do nikapea mama gift. Mama gift akaenda Mombasa, mimi nikaenda Uganda. Mimi ninajua hapa kuna mafani zaidi ya waine wanajua hiyo story. Kuna fani wawili tukutana nao Mombasa. Hmm? Kuna fani wawili tu. Kuna fani. Poleni sana. Venye nimesema kwanza mwenye ametika kamera pause. Venye niliwaahidi sintalia tena. Na mama gift hata nifanya tena nilie tena katika kamera. So venye nimesikia kulia, nimeona tu kwanza nifanya nini? Ni pause. Hivyo ndio kumeenda. Juu sitalia tena. Nimekataa. Kama nitakuwa na feel kulia at least kwanza nikate hiyo kamera. Kuliko kulia mbele zenu. Hapa ninasahili kuonekana kama kila saa niko na furaha. Hiyo ndio furaha yangu na ndio furaha yenu. Hmm? Mama gift akaenda Mombasa, nilikuwa napendeza kuwapea nini story. Mama gift alipofika Mombasa akanipigia simu nikiwa Uganda. Mama gift akaniambia ah, sukari hata imefanya nini? Imekuja. So balikuwa anaongeanga na inaitwanga aje nini? Kuna call balikuwa anaongeanga, bakaniweka anga wapi? Conference call bakanijoin hapo. So mimi nilikuwa nakiongea, bakikuwa mikutano wanaongea, mimi niko ndani ya mkutano. Sawa, mimi nikaona biashara iko, biashara inafanya nini? Inaendelea. Guys, Januari mimi nikarudi kwa Janidudi akaniambia nimpate Mombasa. Kuna madam best yangu ukapa na najua tawochi hii video ni mshahidi uko Kirinyaga. Wewe ni mshahidi ulijua hiyo biashara kana kwamba tumeenda Mombasa. Kuna madamu mwingine pia ambaye unajua na wewe tulipatana na nyinyi Mombasa. Mafanzo wetu tulipatana na nyinyi Mombasa. Hata si kwenda hata nipige starati hata niingie hata kwa beach. Nilienda tu straight penye ambapo walikuwa wameniita. Nilitoka nyumbani Uganda, nikakuja nikaona watoto, nilikuwa nimeenda Uganda sikuwa nimeenda na watoto wangu. Mkumbuke vizuri, watoto nilikuwa nimewaacha hapa. Venye nifika tu hapa nikaona watoto hata si kulala. Hmm? Nilisafiri tu kwenda Mombasa. Nimefika pale Mombasa, nikapatana na mama gift. Mama gift akaniambia, mimi nikaonyeshwa sukari zenye zilikuwa hapo. Bakanionyesha, mimi nikamwambia ni saa ya mimi nirudi Nairobi nione biashara zingine venye zinaendelea. So wapendwa, Januari imefika tarehe 15. Mama gift alikuwa ameniambia hiyo biashara by tarehe 15 atakuwa amelipwa. So tarehe 15 venye imefika, mimi nikamuuliza do kuhusu hiyo pesa. Mimi akaniambia ni ukweli pesa nimelipwa, lakini nilikuwa nataka juu nilikuwa na oda nyingine tena kubwa. Nisaidie sasa na hiyo pesa nirudi nikanua tena sukari. Eh? Ndio sasa kinipea faida ndio nikurudishie pesa ndugu yako. Na mimi nifanye nini? Nibaki na faida ambayo itaendeleza biashara. Mimi nikamuelewa kama dada yangu, nikamwambia tu ni sawa. Sasa it was last week. Nafikiri ilikuwa Jumapili. Last week but one. Mimi nikaita mama gift akakuja. Venye alikuja, jibita kwa wakati sijairudi kumuuliza. Venye aliniambia pesa nairudisha tena kwa nini kwa sukari. So venye alikuja mimi nikamwambia, "Hey mama gift, na by the way, so naona saizi venye kuko nilikuwa nataka ile do niweze
kutumana juu ndugu yangu anytime anafanya nini? Anarudi Uganda na pesa yake anataka kwenda kufanyia venye alikuwa anafanya nini? Anafaa kufanya. So nilikuwa ninataka hii mwezi wa pili kabla haijaisha okuwa amenipatia nini? Do. Basi kumbukeni hapo nilikuwa pia nimemuuliza kwa nini hizi maskando zinakujanga zinafanya nini? Zinampata akajifanya amekasirika. Kaniambia, oh, mimi huyo Suzani, ananiwekelea. Nini, nikamwambia saba, sana kama anakuwekelea. Bado chai patikana tena na Madam Helen. Hmm? Na nikamwambia tasibasi, hata bado wewe mwenyewe unasema uko na madeni za watu. Hmm? Sasa yeye akakasirika. So mimi nilikasirika, mimi sikushukulia kama hiyo ni kitu yenye naweza mkasirisha. So mimi sasa nilimuita tena mimi nikamuuliza kuhusu hiyo biashara kaniambia ni sawa, wacha nitafanya nini, nitakujibu, nitakwambia, wacha ni ulize mwenye alichukua sukari, hiyo sukari ni ya pesa mingi, anafaa kuniwaandikia check, nichukue check yangu, nipeleke kwa banka itakuwa nakufanya nini, nakupatia do. Nikamwambia ni sawa. So, mimi akaniambia amepewa check. Nikamwambia ni sawa, akaniambia utangojea 3 days check itakuwa imemachu. You see open, nikamwambia ni sawa. So mimi kukapita 5 days. Mimi nikampigia, nikamuita. Akakuja. Hiyo siku yenye alikuja kama ule mwanamume mwenye alikuwa anasema tena mwanamume wa mganga amenipigia simu. Hiyo siku ile alikuwa ameita mama gift. Kwa hiyo mama gift akajifanya kwa haraka kuna place anafaa kwenda. Sijui alikuwa anasijui anataka kufika wapi. Nikamwambia tulia hata kuna simu nimepokea hapa kwa hivi na hii na hivi. Mliona tena siku nilifanya tu kumuinsist asikize kwanza venye naambiwa venye nimepigiwa simu na jaribu tu kumwambia tu akuje tu afanye nini anisikize. Hiyo siku nimwambia tu kuja tu kuna mtu nafaa kuona. Basi nifanya kumforce ndiye akakuja. Na venye alikuja ana siku chukua video na mama gift. Mama gift aliniambia sijui anakimbia sijui meeting. Sijui anaenda wapi? Mimi nikamwambia ni sawa. So mama gift alipotoka hapa, alienda. Venye alienda, alinipigia simu usiku wapendwa ninawaambia. Akaniambia kama cha. Sasa acha tu nikuambie, mimi utashindwa kunisomea kama mtoto wako, hmm? Na mimi utashindwa kiniuliza mambo za watu, niulizange mambo yangu na wewe. Nikamuliza makosa yangu iko wapi. Kama nimekuambia kama marafiki, sio vizuri kujipatanga kila wakati, unaongelelewa ama watu wanalia kwa ajili yako. Nikamwambia huyu ni Morini, alikuwa amejipare kwa chano, anakudai 20,000. Na sijui, ulinyamazia wapi na hiyo story, sijui ya mulisotiana, jisikia tena. Huyu ni Madam Helen. Huyu ni huyu mama, anasema ulikuwa tena unajaribu pia kumkoni. Na baada tena mwenyewe kuna zenyu wengine wananiambianga. Sasa nikamuliza makosa yangu iko wapi kama nime akakuwa mkali akanitusa kuna kitu yenye ambayo kuniambia. Sasa nikamwambia basi mimi kitu nilikuwa nataka tu sitaki tukosane juu ya kuambia kuhusu mambo ya watu lakini mimi nilikuwa naona tu ni vizuri kama dada yako nikurekebishe na nikwambie sio mzuri kufanya hivi na hivi. Akakuwa mkali, akakuwa waje niwaambie mama gift mnasema kama chani kwa na matusi mama gift ako na matusi. Nikajaribu cool down. Nikarudi nikamwandikia message, nikamwambia tafadhali nisaidie tuna ile pesa ya sukari. Juu ndugu yangu anakuja by tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 3 na anapitia hapa Kenya akiendanga wapi? Nyumbani. Alinijibu akaniambia yeye hiyo story ya sukari hata yeye alikoniwa hakuna sukari yenye alifanya nini aliuziwa. Alilipa sukari yekuje na jai tumaniwa nini sukari. Nikamuuliza mama gift. Wakati waliniita Mombasa wengine wakichukua sukari nilikuwa naona mzigo na nini mzigo zikapo. Kwa nini wewe venye umefikiwa ndio hujafanya nini? Hujalipwa. Na hau kamzo uliniambia umeandikiwa check, ningojua naenda kunipatia nini? Pesa. Akaniambia hiyo ni pesa kidogo sana,
Eh? Hiyo ni pesa kidogo sana. Nifanye penye naweza fanya nini penye naweza fanya. Tangu ya siku mapema Mama Gift apokee simu yangu, Mama Gift aonekani. To make the matter worse, jana sasa jana Jumapili. Nimeambiwa ameonekana kilabu fulani. Hakiwa na marafiki wengi sana wanasherekea sana. So guys, kama familia yetu, mimi sichukii Mama Gift. Mama Gift ni mzazi kama mimi. Na nimeona ni share story na nyinyi. Niliwagea story kwanza, juu nilikuwa ninajua maybe kabla sijamtaja anaweza kuja hata niambia hapana kama cha. Kwa hivi na hivi amelikuwa ni jokes amelikuwa ni hapana. Na mniambie kama ni makosa mimi nikijaribu kuambia Mama Gift hivi na hivi sio mzuri kama ni kuna penye ambapo nilikosea. Na kama ni makosa yangu basi nilikosea Mama Gift kukusaidia eh. Ufanye kazi juu hata mimi ninafanya kazi. At least nione best yangu hata mimi anafanya nini? Anafanya kazi. Kama ni makosa yangu bado uniambie ulikosea kunifanya nini? Kunipatia hiyo capital. Na Mama Gift wacha nikwambie. Watu awakaangi namna hivyo. Na Mama Gift hujakuwa hivyo. Hukukua hivyo. Hiyo miaka nimekujua Mama Gift hujakuwa hivyo. Hiyo tabia imeanza tangu tujuane na wewe na Je. Na huwa nina regret sana kwa nini nikukutanisha na Je. Mama Gift. Ninajua tu unaochingi kila kitu yenye ambayo unaposti pale. Mimi sijasema nitakutoa kwa channel never. Chenye ninataka tu ni uchange, completely uchange. Na kama kuna kitu yenye ambayo unaweza taka tuongee, tusifiche hawa hii ni familia yetu. Kama pia kuna jambo yenye ambayo umebeba kunihusu, kuja pia tuweke kila kitu kwa meza. Kuja. Juu ninajua saa hizi ni shetani tunapea nafasi katikati yetu. Mimi nataka tu ukuje tu niambie kuko hivi na hivi, kazi iko hivi na hivi, mimi nijue, that's all. No niambie kama chia utasikia tena ati imesemekana nimechukua pesa ya mtu fulani hivyo. Hivyo tu ndio ninataka. Sifurahi yangi kila wakati Mama Gift mkimtaja hapa atakana kwamba amekula pesa ya mtu. Mimi sifurahi yangi. Nina firungu vibaya sana. Huwa ninakasirika ndani yangu sana. Mimi nikamwambia basi nikamwambia tu itabidi tutafute pesa madam wenu umrudishie. Hata kama hiyo pesa ukukula hata kama ulikula ngili tano, hiyo tano nataka uirudishe. Guys. Makosa yangu iko wapi kwa Mama Gift sasa? Na kama Mama Gift wewe unataka kila kitu tu wewe, mimi ninaweza kuambia, nimeambiwa tu uko. Si ati uko mbali, uko. Nilikuja kwako jana jioni siku kupata, nilipata tu nini? Chero peke yake. Chero akaniambia umetoka umeenda chama. Mimi ningetaka, mimi si ati ninakuchukia. Hapana. Siati ninakuchukia, lakini usiniweke pali penye ambapo siwezi nikajitoa. Sasa niko na watoto nasomesha. Niko na watu wako nyuma yangu wananitegemea. Sasa nikosanishe na brother yangu. Mimi niletee tu pesa tu ya brother yangu, nirudishe pesa zake. Hivyo tu mimi sitaulizana na wewe kitu kingine. Sitakuuliza kitu kingine. Tafadhali sitakuuliza kitu kingine. Hakuna kitu kingine nitakuuliza. Mimi kama kuna penye nilikosea ninaomba nisamee. Najua hapa ndio tumeweka kila kitu. Wacha watu wakuwe washahidi, wakuwe majaji katikati yangu na wewe. Nilikupenda.
Na najua vizuri mimi huwa ninakupenda. Mimi yani huwa ninakupenda mama gift. Mimi sijui kupretend nikiamua kupenda mtu. Sijui kupretend. Hata wewe unajua. Ile kidogo niko nao tunashare na wewe. Na ile kikubwa huwa ni lazima nitakutafuta kama rafiki yangu nikwambie hiki ndio nimepata. Hmm? Sijui ni pepo gani amekuingia mama gift. Mama gift, mama gift. Tafadhali. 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 Sitaki kuongea zaidi hapa tafadhali mama gift. Sitaki na sitaki kuongea zaidi hapa. Kama unataka tupee shetani nafasi sasa, mimi na wewe. Mama gift tafadhali. Na ni tafadhali. Kata hiyo video.